wenzangu kwa sababu wale ambao tuko kwenye azimio leo tumetokea tukiwa wengi sana na leo Wakenya wamejua ni kina nani wako na numbers. Ya pili niseme hatujapoteza. Leo ilikuwa ni siku ambayo tumeonyesha kwamba sisi tuko pamoja. Nataka kuwashukuru wale ambao wametoka upinzani ambao wameshikilia handshake na sasa tuko katika azimio. Na nataka kusema kwamba tukifika wakati ambapo watu watapeleka amendment kwa committees pia huko tuko na numbers. Na tunagojea tuitwe na leadership yetu, turudi kwenye bunge. Wenye kusherehekea ni kwa sababu walikuwa wameona aibu sana na hawakuwa na numbers. Sasa wanasherehekea na wamepoteza. Tumepata the first vote na second vote na tunawaambia come baby come. Tunawagojea tu. Tutakuja third reading na tutawanyorosha. Na tunawaambia wembe ni ule ule, tutawanyoa. Kwa hivyo sisi tuko gangari na hii bill. Kwa mwanasiasa yeyote ambaye anataka kuwania kiti chochote ajue kwamba hii ni bili yake. Tunajua kuna chama ambayo inataka kuturudisha kwa ile single party. Munawekwa tu kwenye chungu moja, mnaambiwa muende kwa chama kimoja na watawanyoroshwa katika nomination. Nataka kuambia wenzangu wajichunge sana. Kuna watu ambao watanyoroshwa nomination kutoka March watakuwa wamepotea. Kwa hivyo hii bill ni ya sisi wote ili hata wale ambao ni wadogo wasikie wako part of the government. Na hii ni bill ya inclusivity. Tunataka kila Mkenya, ukiwa northeastern, ukiwa coast, ukiwa central, ukiwa pahali popote hata kama ni ukambani usikie wewe you are part of the government. Na hii ndio jambo ambalo tunaangalia azimio la umoja. Kenya iwe moja na kila Mkenya asikie kwamba yeye anatambulika katika serikali ambayo inakuja. Na mkiangalia hapa nyuma mnaona serikali ambayo inakuja ni azimio la umoja. Tukutane tena kwenye chemba. Azimio! Azimio! Yangu nataka kuwashukuru wabunge.